wa safari kuchoma na mishuma. Tafadhali, tafadhali, weka mishuma kisha upatiane nafasi kwa wengine waeke mishuma yao. Thank you so much. Asante sana. Weka mishuma alafu upatia mwenzako nafasi aeke mshuma wake. Tafadhali, kama bado uko na mshuma wako, kuja tafuta njia ya mbele ili ukuje uweke mshuma. Kisha weke mshuma wako, tafadhali nenda upatiane nafasi. Unaweza weka ili katika hiyo mbao zile ambazo haziwezi kusimama kwa sababu ground haiko flat. Unaweza weka ilimu kwenye mbao ili thank you so much. Just to remind you,
that the wall has been donated by the Little Theatre Club. Kwa wale wasanii ambao wameonyesha kwamba kazi yao ni nzuri na wamefanya kazi yao kwa uadilifu. And those are artists ambao wengi tumewapoteza. Kwa hivyo huu ukuta na huu ukuta mwingine ambao unazunguka MTC umewekwa kwa ajili ya wale wasanii ili tusiwasahau, ili tuwakumbuke kila siku kwamba kazi yao ni kazi nzuri na kazi ambayo haitawahi sahaulika, na kwamba tuko nao japo wameenda. We have them and part of them is still with us. Na ukiangalia katika ukuta tuna Winnie na yuko hapa wakati wote kutukumbusha kwamba she stepped here, she made her mark, and we'll remember her forever. Kwa hiyo Kenya kuna kama bado tunatumia exactly hapo ndani na nafasi zipo jobele ili uweze kuweka mshumaa wako. DJ, naomba utupatie muziki tena mara ya mwisho ili tuweze kuomboleza kwa pamoja. Take a picture of it. I know. I'm not going to.